Mzee Moi alipenda kanisa sana. Nikisimama hapa kwa niaba ya AIC wote, tukiongozwa na presiding wetu, I will say Mzee Moi alipenda kanisa. Alipenda kanisa lake, alipenda Biblia. Alisoma Biblia. Na leo hii, Mzee Moi aliniambia tutabea watoto wake wote Biblia. Na aliniambia nitasema kitu kwenu, kwa maana alipenda Biblia. Alisema alifundishwa na wamishinari miaka hizo 1934, wakati aliamini Kristo, alifundishwa kuimba wimbo ambaye anasema the best book to read is the Bible, and he read the Bible throughout his life. He started his journey of Christian life kuanzia 34 na akapatiswa 36, na alitembea na neno la Mungu mpaka chusi alipoenda. Nilipata bahati siku moja kwenda kwa makapasi ya AIM, na nikaona barua ambaye aliandikia wa missionary 1945. Alisema, I have decided to follow Jesus and I will never look back. And indeed, Mzee Moi never looked back. Mzee Moi knew very well about death. It could not surprise him at all. When we were burying Lena, being a shuja, he said, Mama hapa, mimi takuwa hapo. He knew about death. And let me tell you today, kwa Kiswahili, siri moja, najua mzee tulikuwa tunaongea. Aliita siku moja Mwalimu Kiplagat na propose ya kanisa hili kwa maombi. Na Mzee Moi akamwambia, mimi naona nitaenda nyumbani. Tarehe 5 mwezi wa Septemba, hawa familia walikuwa na gathering yao ya familia. Mimi nikakuja. Mzee Moi akaniita, akasema, Bishop, naona safari yangu ya kwenda mbinguni imeanza. Uniombee. So he was so prepared. He knew death. That is Mzee Moi. He was so prepared. He used to tell us, as Philip read, write this, blessed are the dead who die in the Lord. From now on, they will rest from their labor, for their deeds will follow them. Those are the words of President Moi. Throughout his life, he knew that he will one day die. And we are here today kusindikisha mwili wake ambaye alijitayarisha. But we know that all things work together for good to them that love the Lord. It's so hard now when the family of President Moi, we tell them it is God's way. It is his will. All things are working for good. Why am I saying this? It was good you never won 202. Who could have brought this great, you know, burial ceremony for President Moi? So it was good you never won, so that you come and give President Moi a great send-off. Can we clap for the president? I'm not saying I doubted your success, but I know what you have done is even higher. Sorry for that. Kama vile nilisema jana, ni ngumu sana kwangu kusimama hapa kuzungumzia Mzee Moi.